하여. 어리? 잠깐. 나 아싸한테 와보시오. Acha mimi kutakia usiku mwema. Asante sana, nashukuru. Haya. Usiku mwema. Haya. Wewe mtoto. Haya. Thank you.
kwa nini nasita kumwambia Sheila? Acha nimwambie, ila nikimwambia atanichukuliaje? Anaweza kuambia wazazi wake na watanionaje? Ila mimi ni mwalimu, acha niendelee na kazi yangu. Sheila bado hajagundua kama ninampenda na kwa nini nashindwa kumwambia ukweli. Ila kesho lazima nikate mzizi wa fiti. Samahani sana Sheila kwa hili utakalolisikia. Labda nimeshindwa kukuambia face to face, lakini ningependa utambue ya kwamba nakuhitaji Sheila, na nahitaji sana kuwa na wewe. Ningependa uwe mama wa watoto wangu, tujenge familia. Hakika nahisi wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, wa ndani wangu. Please, naomba unikubalie Sheila. Nakuhitaji sana Sheila. Za saizi Sheila. Sheila, ningependa kukwambia ya kwamba nakuhitaji, ningependa uwe mpenzi wangu. Japokuwa utaona maajabu nimeshindwa kukwambia face to face, lakini nimeona ni vyema nikatumia ujumbe huu wa rekodi. Labda unaweza ukanielewa. Wasiwasi wangu ndo unanifanya mimi nishindwe kukwambia, nikahisi ya kwamba unaweza ukanipa majibu ambayo hayatostahiki ama nitakuwa nimekuvunjia heshima. Lakini sina budi kukwambia ya kwamba Sheila nakupenda na nahitaji kuwa na wewe, uwe mwanamke wangu, uwe mwanamke wangu. Tujenge familia, uwe mama na mimi niwe baba. Nakuhitaji sana Sheila, nakupenda Sheila. Iko hivyo, nakupenda sana Sheila. Please, mambo ni leo. Natarajia jibu zuri sana kutoka kwako, na ndio maana nakutumia ujumbe huu wa sauti. Thank you.
ambayo Mwenyezi Mungu ameyatuma shahidi. Nikakuelekea sasa sijini wapo. Hali imebadilika. Tena hali imebadilika kweli kweli. Sasa hivi unga umekuwa juu. Kiroba cha unga kimepanda bei kuliko hata cha mchele. Yaani vyumba sasa hivi vyumba vimekuwa vingi kuliko hata wapangaji. Tizama wenye nyumba wanachokifanya. Unaweza kuingia mkataba wa miezi sita, yuko tayari mwenye nyumba akufanyie sababu yoyote ile ili wewe utoke apate kodi nyingine mpya. Sasa mambo vipi kaka? Salama. Samani, sisi utakuwa mwenyeji maeneo haya? Mwenyeji pia. Okay, nashukuru. Nilikuwa naulizia kwa kina Sheila. Kwa kina Sheila? Ndiyo. Sheila huyu binti wa mzee Juki? Bila shaka atakuwa ndiye. Okay. Tulikuwa na shida na Sheila au na shida nyumbani kwa kina Sheila? Na shida na kufika nyumbani kwa kina Sheila. Utapita moja kwa moja na njia hii, sio? Na ibarabara. Okay. Mpaka pale mbele pana pacha, utakunja kulia. Sawa. Sawa. Ushakunja kulia, ukifika mbele utakuta kuna nyumba nzuri nzuri, utakunja kushoto. Utaulizia hapa, inaulizia kwa mzee Njuku. Kwa ina maana nikifika maeneo yale nikiulizia Njuki ni rahisi zaidi kumpata. Yeah. Sawa, nashukuru sana. Basi sawa, karibu sana. Asante sana kaka. Ah, shukrani. Asante. Naunga. Ile ilikuwa hela. Ile hela ndugu yangu, ile hela. Leo tunakaa mda wote tunalalamika maisha magumu. Embe dodo linakuja baba, tutashinda kulibojoa. Kwa hiyo yani wewe mbuzwa maji. Kuuliza buku, kupelekwa 5000. Nitapojua nini nikichukua kinauliza, nina imani hatunikataa.
nimetoka shule. Okay. Nimefaulu. Okay, aya, asante. Nyumbani kuna matatizo ya kifamilia. Ametokea mchumba anahitaji kunioa. Sijui unanishauri nini Dylan? Hutatupendi, lakini ni hali, tutafanyaje mwanangu? Eh? Mka hata mwanaume huyu atakaye kuoa atakuendeleza mwanangu maisha popote, Sheila. Mama, baada ya kunisapoti kusoma, mnanisapoti kuolewa kweli mama? Kwa nini mama? Mwanangu, hali hairuhusu mwanangu, naomba unielewe mwanangu. Mbona hivyo Sheila? Tatizo hali. Eh? Sio na baba yako sasa hivi. Matatizo ni kwa ndani mwanangu. Hakijapenda, huyo kinipenda uendelee mwanangu. Mama, uendelee. Wacha ujifikiri.
Okay. Sasa nipe habari. Hivi pia ikatokea whatever. Nitafurahi sababu nitakuwa nimepata shemeji na nitaamini mwanafunzi wangu amekuwa. Yeah. Okay, by the way, nimekuletea hichi kitabu uende ukasome. Sawa. Sababu kama nilivyokuambia, unaposoma kitabu sana inakupelekea kutanua mawazo yako ya kufikiri. Okay. Yeah. Najitahidi kuchagua best sasa. Okay, poa poa. Sale. Me sisama,
basi mingine kaja katiza mara moja akabeba hesabu tu. Kuna mzee moja alikuwepo hapa maarufu Tanzania anaitwa Baba wa Taifa. Alisema nyambisa bisobuwele ekelelo kila mbura. Unaelewa manaki? Anayeficha ficha ugonjwa kuna siku kilio kitamumbua. Thank you.
Nini? Wewe mama mwenye tunamuona wewe bwana. Namuona namuona nini? Mimi ndio hivyo, mimi nishamzoea hapa. Ulishamwambia nani? Kama tabia zake ndio hizi, ulishamwambia nani? Toko wangapi huko ndani? Tabia yake inakuwa mbaya. Kuja kunambia mimi mama hivi na hivi na hivi na hivi inakuwa. Eh? Hii hali umeanza lini kunywa pombe? Eh? Mimi nakuuliza itakuharibu hadibu sura yako hii. Hiki nini? Mimi hunithamini kama mamako. Mimi ni mpangaji mwenzio. Sasa mwenye nyumba kaja amesema hivi. Piga deki. Usitake nyumba mbovu ikakuangukia wewe na huna kosa lolote. Saizi Sheila. Sheila, ningependa kukwambia ya kwamba nakuhitaji. Ningependa uwe mpenzi wangu. Wasiwasi wangu ndo unanifanya nilishindwa kukwambia, nikahisi ya kwamba unaweza ukanipa majibu ambayo hayatostahiki ama nitakuwa nimekuvunjia heshima, lakini sina budi kukuambia ya kwamba Sheila nakupenda na nahitaji kuwa na wewe, uwe mwandani wangu, uwe mwanamke wangu, tujenge familia, uwe mama na mimi niwe baba. Nakuhitaji sana Sheila, nakupenda Sheila. Niko hivyo, nakupenda sana Sheila, please naomba unielewe. Natarajia jibu zuri sana kutoka kwako, na ndio maana nakutumia ujumbe huu wa sauti. Mahusiano gani kati yake kutumia ujumbe sauti na wewe? Mna mahusiano gani katikati? Na amekutaja jina lako wewe, kwa nini asingemtaja mimi? Tena anarudia Sheila, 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 Sheila. Sheila unanitania? Umundani tunashauri wangapi? Sasa
kama tunaishi watu wawili, kwa nini asinitaje mimi anakutaja wewe tena anarudia Sheila, Sheila, Sheila? Kwa mimi nikitoka unafanya na kuna unajisikia unajitawala, si ndio maana yake? Eh? Yeah.
Uleka nini? Uleka nini Dila? Na kwani uweke huko? Kwani nataka kuniharibia ndoa yangu? Sababu sijakupendana. Asante, shikamo. Asante. Asante baba. Nimefika hapa nimepiga hodi wenyewe amu nilikuwa natoka jana. Nimesema mkaji sana. Nimeona haitakuwa vyema nikipita tu barabarani bila kuingia nyumbani kwa njia hapa. Hayo si lazima aje kutafuta kidogo kwa haina shida. Samahani. Sawa. Samahani. Thank you.
Hana ratiba kama utafika nyumbani. Chelo uko wapi? Sikubali pia kufanya uhangaike mke wangu. Ongea wewe upo upo tu kama dunia ambayo inatakuhama. Elimu yako yote ambayo tumekusomesha mwanangu. Nadhani wewe ndio ungekuwa ni mfano bora katika nyumba hii. Hapo ulipo tumekusomesha kwa shida, hasa mimi ndio nimekusomesha kwa shida sana. Babako alikufa ukiwa bado mdogo sana mwanangu. Tunakutegemea mimi na mdogo wako. Nakataswa kitu, unasema nimeacha, nimeacha na unakirudi. Kwamba sitotumia tena. Hebu nieleze, una tatizo gani?
ili niweze kukusaidia mimi. Funguka mtoto wa kiume, funguka ili nikusaidie. Mimi ndio mamako ambaye najua shida zako na raha zako na taabu zako zote, mgonjwa mzima au vipi? Sina tatizo mama. Una tatizo? Yeah. Na hivi tu ni yasani? Wewe ulisema umeacha? Imetokea. Shaka umetuelewa vizuri wakati tunakueleza nikiwa na mama yako ndani. Sawa. Sasa ninachokuhitaji uweze kuwa mwangalifu na kuzingatia yale ambayo tunakueleza. Sawa. Haya, nadhani kwa hiyo wanangu, naona ni vizuri tukakaa anajua alichokiweka ndani yetu. Wanaume tuna uvumilivu. Kwa hiyo tutakapokuwa tumelegalega sisi na familia tunajaribu kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu ili tukiwa tunaendelea katika maisha yetu tuweze kuwa na furaha na amani katika familia yetu. Na watu waweze kuiga kwamba waone ni jinsi gani tunavyoweza kudumu katika na maisha yanahitaji sana uvumilivu. Na huo uvumilivu wanaume ndio tunaoongoza. Sawa. Kweli sio nyinyi sema kwa wewe na kichwa cha kwanza. Alafu jambo lingine nakumbuka sana maneno ya baba yako. Baba yako aliwahi kuniambia neno moja kwamba sisi ni ndugu kweli kweli. Nilikuwa sifahamu, sijamuelewa vizuri. Kwa sababu mimi nilikuwa nafahamu kwamba sisi ni marafiki kweli kweli. Lakini leo hii nimegundua kwamba kweli sisi ni ndugu kweli kweli. Maana muunganiko wenu wewe na binti yangu umenifanya niweze kukumbuka haya maneno yamejitimisha na yametimia kabisa. Ni kweli mzee anachokisema kwa sahihi. Kisha kwa familia moja. Kwa hiyo tunahitajika kuweza kutengeneza huu ndugu siku nyingine. Ni kweli kuwa na amani na kuishi vizuri. Kweli kabisa.
sawa kabisa kuhusu mwanamke. Alafu sasa hivi umetengeneza taswira mpya kabisa kwenye jamii. Wewe kama ndo kaka, mimi ndo mdogo wako. Unataka niige mfano upi labda uliokuwa mzuri kwako? Kisa mapenzi? Siamini macho yangu. Kama ndo wewe kaka yangu, ningekuwa nakutegemea. Baada hapa umepata wewe, wewe ndo nguzo yangu. Kunywa pombe. Sike, rabu. Mimi sheria nampenda. Wewe, unataka sheria wa shemeji yako?
Wewe ndio mwanangu. Unanipa mambo yote hapa. Fulani leo kachoma moto. Mtoto wangu. Fulani kasukaya nini. Leo mama fulani kanua dira wamegombana. Hivi na hivi sema. Unajua msikwisi mwenye utakata. Mimi nenda sinyeni. Mimi namuona tu yuko hivyo. Yaani sielewi chochote. Sikwisi wa kutoka na hana mazungumzo na mtu yeyote mumo ndani. Hana ushauri, hana nini.
Nini hasa kinachotokea? Inawezekana wewe ukawa ukaji ukanitatulia hili tatizo, maana wewe ni ndugu yako. Naambia usinifute kitu chochote, ili na mimi nisitaki kuumiza mawazo yangu au kuumiza akili yangu. Yaani mimi ninavyoelewa, mimi Sheila alikuwa ni mwanafunzi na kaka Dylan alikuwa ni mwalimu wa tusheni. Hakuna chochote tunachokielewa. Usifanye kama mimi. Mimi nimetangulia kuliona hili jua la Mungu. Na yale matonge unayokula mimi nimetangulia kuyala. Na wala hata sikufikiria kwamba nitakuja kuzaa mapoyoyo kama nyie. Hii picha nimekuta naongea naye kama binadamu wenzake. Msinifanye mimi kama poyoyo. Kamu mama. Ndiyo, mpata pale. Na nilisha kuambia kwamba usije hapa nyumbani kwangu. Umepata nini? Umekula mpaka nini? Mama, mmekuja kwa nia mbaya. Mimi kuja kuleta taarifa. Unaona? Sisi nilikwambia usije mwanangu. Mimi naomba kwanza mnisikilize kwanza. Naomba mnisikilize. Yaani Dylan amegongwa na gari. Sasa hivi ninavyoongea mimi yupo Japanda Mwimbili, yani sijui kama anaenda peponi au peponi. Unaona mama? Yaani kama unaona uzazi wa mwanamke mwenzio mbaya, fresh tumina jikataa kutoka na mimi hapa nini? Sasa ambia ukweli. Fresh tumina jikataa.